Sasa siwezi niweka hivyo. Hapa panyu nimekaa kama mzazi wako angepatia tena hii mtu nasikia manyuki huko. Haina nyuki pole sana. Sema ni hadi finally unaona uingie box. Nilikwambia hata ukiplay to get you will look for me. Hapana singi I need a favor. Favor gani kama mimi nilikuwa nafikiria tu unaniita juu sasa umeona finally tunaweza date. Hapana. Bado hujaona. Ana fanya nini hapo? Favor ona. Nataka. Favor gani sasa? Nataka to make chali yangu jealous. Hadi. Unataka ku cheat on your guy with me? No, no. Nataka to make chali yangu. Kwanza fanya aje si tu cheat. Tutatembea tu hivyo tu sijali. Yaani mimi sasa nikae kaa ki prop tu hivyo tu ati tu kuja kufanya jealous. Hai, na mimi nasaidika aje, mimi na si. Unipea nini? Si pesa. Ah, unataka pesa? Kama unatoka pesa mimi naweza mfanya feel jealous, a feel envious, a feel kwa harua, feel ndoma. Fanya hivi unatoa ngapi? Sasa unaniambia hapa hivi ni kama watu wengine wanasikia. Ancha. Mimi punch. Hapana, kufanya mtu a feel jealous na ujue mimi namfanya mpaka asikie kwa harua. Fanya hivi, toa za umbili. Sawa. Hiyo umekubali haraka sana. Toa 25. Mimi nilikuwa nafikiria hata utabagain nikupena 18 lakini jua venye umekubali na kaa uko na pesa. Na hii jealous jua hata leo siko na feel kufanya mtu a feel jealous na wewe umeniforce toa 25. Sawa. Na usitoe na Kenyira hivyo at nini? Sema toa ukismile. Sawa. Hebu tuende ukinia kanga. Huyo chali hapa jaji 15 hivyo. Wewe unajua venye mademu ni kanga huko unajua hivyo wewe. Hapo hapo kwanza. Hai nitamshukua vibaya sana. Wewe tuende uone. Ai, sasa mimi naona hadi hatuwezi kisa kiniona hivi tu hata tukisu hapo. Tunaweza? Mimi nakwambia tunamua na jela zingine. Okay, sawa hivyo ndio tunataka. Uy. Uy. Chalia. Yo. Naitanani babe. Uni nani? Uni nani nini? Huyu wani nani? Check. Wani nani kwa huyu? Bro. Wani nani kwa huyu? Sio. Mimi game nilipata pale nikikula mayai. Akaniambia kaa unajua nimekataa mambo ya gym. Akaniambia unaweza nisaidie mambo ya kuinstruct mambo ya gym. Sasa mimi ndo nimekuja hapa kama custom. Wanga. Mimi nashangaa kwani wewe si gym instructor? Mimi ni instructor lakini huyu ni gym. Mimi hata sijajua mimi amenipata pale akasikia nikiambia mzo wa mayai nataka kufunga. Nani ule demu ulikuwa na last week nilikuona sita tamera my cousins si mambo ya gym desago imagine kula mayai pale sasa pesa nimekula mayai na mimi nimebaka aka insist juu mimi niko nakula mayai nikaanza akasikia nikisema ama wewe gym instructor endelea hapa mimi hata ni kwenye mtaka kunisaidia na mimi nawaletea pesa kazini yako even una trip custom nakwambia wewe tutaonana tutapatana kwa pesa yako mimi nakuletea business mimi nakuletea business nataka kuunga na nalipa na nalipa mimi ni msichana kwani toka hapa wewe tutapatana kwa nyumba toka hapa kwa kuona kwa nyumba mimi siko nafikiria mtu amtrip mimi mtu ameniambia pole mimi customer ama wale unataka aje tufanye mimi nataka nini kuunga nini hivyo nini huyo deni. Achana wewe achana. Imagine hata ndio amenichukua pale nini? Mimi hata nimeshangaa. Kwani si maboy tunaweza kupata ndio ndio? Hata sipigana Jordan. Sasa umefanya karibu ni regret hiyo story yangu ya kuunga. Si regret. Utanijenga poso hata hapo utanipa commission. Sijali. Hata kama ikiwa kwanza unitizishe bure. Sio mimi hata nataka kuunga hii side yako. Lakini usikaingilie mambo ya demo. Hiyo story imeniuma sana. Nimekuelewa. So hata uko kwa hii club hebu twende hadi umwaie maji nini tukenganga hiyo biashara. Mimi si mimi niko na story za maboy. Mimi hata nimeoa.